Kuna siku aliniambia mbele ya wageni. Eh. Utalamba. Anamwambia wewe. Maziko ikishafika tu hivi ushachemsha eh. Mm. Alafu imekaa hapo kiasi. Mm. Imepoa. Ndio. Ile pale juu unatoa nini? Kirimo. Unatoa cream mtu wangu. Eh. Kirimo is from the word cream. Eh. Oh, the mountain. Eh, lakini madem pia inawafaa sana. Dema akijua una doa na kuondoka yanga hivyo. Hivyo hivyo. Check yeye. Luka wewe. Ah, mba mimi. Mba zangu. Mba mimi. Unaniambia ngavana. Kaiwa zungiria kafana. Rap, it's your boy Jasper Murume coming to you live from the farm, ladies and gentlemen. What's good, man? Karibu sana tena katika shamba letu pale. Leo, nataka kutransplant ndizi mbili. Zile zingine nimetransplant bila nyinyi. Ngoja, hii ni pilipili. Ah, tuna pilipili hapa master. Zile ndogo ndogo zile. Thank you very much. Yeye tunafaa tuchimbe tujue iko wapi. Tuinache. Naam. Ndio? Ndio. Haya, sasa. Hapa hivi nimetransplant mandizi kama 5. Off camera. Ndio, mshaziona katika ile video nyingine. Kweli. Sasa hizi kuna mbili pale hivyo mashimo zingine extra mbili zimechimbwa leo. Na kesho ataendelea. So hizo mbili. Nataka tuziweke mandizi mtu wangu. Hivyo. Very nice. Hey, mimi nakwambia hii kuito hapo umeiokoa. Ilikuwa inateseka. Hii imetesekea hapa sana. Sinaona? Ona. Angalia ruti yake huku. Hii na hupa hata haita dedi. Hii nitaipanda. Ule jamaa. Najua mimi uzuri consultant wangu wa ndizi ni Mkisi. Ameniambia ukiona yenye umepanda ni kama huko shua nayo. Panda zikiwa mbili. Okay. So unaweza rusha kengine kama wako hivyo. Okay. So waka tutakarusha na kengine. Naam. Nikuchapia story. Na jamaa fulani. At the end of the day unajua. Kuna nature calls. Ndiyo. Sasa calls zingine pia. Na make sure uko kwa nature. Sio kwa mbele ya watu. Ndio uitike. Ndio uitike. Ndio. Make sure uko private. Basi sasa zingine pia situation yenye unaweza kuwa. Unaweza jipata. Hawezi toka place yenye huko. Unaelewa? Sasa kama tuseme mna addressiwa na president ama wewe ni askari na mko online. Mko hivi mtu wangu. Hapo inabidi tu umelegeza. Kaende. Kanyagia. Umeelewa? Ndio. Sasa kuna story tu fulani nishaipigiwa. Yara sikumbuki nani alinichapia but ni msitu. Ni msitu anajua chenye anasema juu ni true story. Jamaa fulani alikuanga tu driver wa governor fulani. Ni governor tu fulani wa hii Mount Kenya tu. Na ni governor tu fulani mrembo. Najua sasa wasichana warembo pia kuna nonsense hawezi kubali ever. Mimi ni mrembo. Sasa, wako katika safari. Wamekuja. Wamefika pale Sagana, pale kwa samaki. Pale kwa bridge. Kazidi. Gavana akasikia, kuna harufu fulani nasikia. Na wazi sema ati tuko place, ati kuna harufu. Tuko kwa mto, hii ni mto safi inatokanga hapa juu. Si Githurai. Ya mimi nanuka ni kama tumefika Githurai. Hata ya Githurai kuwagi. Wa ya Githurai inakuwaga natural decomposition. Gavana haka conclude, huu jamaa. Amenyamba. Gavana haka ongea na security wake na simu. Na SMS. Huyu jamaa alishtukia tu gari zenye zilikuwa mbele. Unajua ni msafara. Zishasimamisha gari.
akaambiwa weka kando kila kitu yeye ni kama protocol tu ya kawaida ya security stop over. Sio unajua security ndio inamwanga kama mna stop. Washa stop. Jamaa akashukishwa. Akaitwa tu kando. Chini ya maji tu akua na mambo mengi. Akaitwa kando tu. Akavutwa akapelekwa mpaka pale kwa samaki. Unajua hapo ndio walikuwa washafika. Akaambiwa sasa wewe. Enda nyumbani. Naam. Tutakupigia simu. Ndio. Kama naenda aende. Jama moja wa security mwenye anakuanga na ujinga. Anyambia gavana. Kaiwathuriria gavana. Gavana. Ndio na ukara wana wana muno. Anyambia gavana. Unanyambia gavana. Hata ajali. Sasa hapo hata wewe ukifutwa. Utasema nini? Wewe acha bwana. Tafuta kazi gani? Nyamba imekuharibia kazi. Hivyo ndivyo alinyamba out of you had someone farting out of a job. Ai, kwani kalikuwa aje yako? Mimi sijui kalikuwa aje. Lakini kalikuwa worth. Gavana alinyamaza hivi akasikia ako ako nikakufuta mtu. Ako nikakufuta mtu kwa sababu wezi niambia hivi kwa mara ya kwanza. So maybe kunawezekana alikuwa amezidi pia. Alikuwa amezoea. Hey, jamani, lakini pia utanyambiaje gavana bana jo? Aya wewe na wewe mwangi kwa una una muno mali. Hiyo ni wale wira. Ni wale wira na itina. Gomen. Wewe ni wiria gavana, una isimu otari. Bana utaambia watoto wako nini wakikosa uga? Sasa rudi kwa bodaboda. Rudi kwa mwana mwana ukuwa unanyamba tu unakaa kwa upepo. Ukuwa unanyamba. Jamaa, lakini huyu jamaa pia ni legend. Huyu ni legend? Jei kula, sijei sikia mtu amekula kazi na haga. Noma. Quick fast. Tuko guda guda yani? Yani. Guda guda. Yani. Mbwa mimi. Mtoto parachichi. Mbwa mimi. Mbwa zangu. Mbwa mimi. Sasa zangu anaongelea nini huyu jamani? Huyu jamani anakuanga tuna ma sound za kutrend. Kidogo kidogo. Mafi. Muscla. Haitwa Steve Wall, the OG. Unajua ninampeleka Saudi? Yeye yamepeleka Saudi Arabia. Bwana. Unajua ni Kiarabu. Atafika tu hivi apata show yake imejaa Waarabu hivi wanangoja tu aseme. Muscla. Aitwa simple boy. Kianza kuumana? Maji kianza kukua na di, ne? Nandra. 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 Maji kipungua? Inaanza anga kukauka hizo za nje. Ndiyo ziprotect hizo za ndani. Ni kama ndiyo survival mechanism yake. Ndiyo ipite hiyo season ya jua. Okay. Unaona hii iko hai? Diko kuna mabro. Mimi nakwambia ni kwamba inaenda hii. Alafu other than kuku na umbwa. Yes. Ni mnyama mgani unataka unaleta next kwa hii compound? Nataka kutafuta kambuzi. Hata kamoja tu. Alafu kakulo ni December. Okay. Acha nitafute pesa. Ende nitafute kambuzi. Kwa nini unahitaji kambuzi kaya how much hivi? Sinika 4K hivi. Okay. Mata 3 kadogo. 3?
akikula tu healthy December kanaweza kulo. Eh. Kameme tu hapa. Eh. Lakini sasa unahitaji budget ya kama ka 6k. Mm, juu ya transport. Oh yeah. Lakini ukiweza kupata karibu around. Mm. Itasaidia sana. Kuna malizia nikaambiwa zinaende wangu huku na huku ndani tu hapa. Eh. Eh. Hivi kutoka hapa ni kushuka tu na kuingia. Eh. Tulikuwa na paka. Nilipewa kapaka. Eh. Kapaka kadogo. Alikuwa kasupu. Eh. Alikuwa ka white and black. Eh. Kinda. Ni kitu kama 2 weeks ago. Eh. Before hata uweze kukashoot. Mimi hata sijui kalienda wapi bana. Ka disappear tu yani hivyo. Eh. Eh. Lakini si kwamba iko still design na connect inaingia natoka. Ah, paka inaweza toka. Hmm? Paka uwezi ifungia. Kwanza ndogo. Eh, kama mbwa nilikwambia kuna mbwa zinaingianga huku usiku. Mm. Paka je. Paka kuchomoka ni chapcha. Pia inaweza kuwa ilichukuliwa na mwewe. Chukuliwa kadogo sana. Okay. Eh, ama kakawido tu na mnyama mwingine akakula. Eh. Ama kakatoka tu kaenda hivyo. Mm. Kabisa. Okay. Na kaliko tulikuwa tunakapea hadi maziwa. Eh. Bana jo. Alini heart feelings. Kwa hivyo majirani zangu kama unajua wewe ni jirani yangu. Mm. Unaweza kuwa unionea Linda. Mm. Nikunilete. Nikume kaita Linda. Linda. Eh. Mm. Ah, sawa. Hata sikuwa unajua kama ni kadeo. Eh. Lakini eh. Who are you to dictate the gender? Eh. Ah. Eh. Ufai ku assume. Venive tsakat. Sorry Jasper. Yes. Ukiwa bachelor for example. Ni food inafauka kwa fridge how long? Tuambie chenye unataka kutuambia. Ah ah, mimi nauliza. Kama uko proud sana. Nauliza. Kula chakula ya tulikuwa Meru lini? 2 weeks. Ah, wewe una overuse fridge. Fridge eh. Uwezi kula chakula ya 2 weeks kamanda. Just wewe unapeleka story mbali. Bana. Mimi hata hujanijibu. Well, hata wiki mbili ama hata mwezi. Eh. Kitu ya maana ni kuoa. Eh. Kwani games kama football, soccer, hizo mpira zote zenye ni kubwa kubwa. Kwani zilianza aje vile hakuna vile tunaweza fanya to promote michezo kama bano. Bro najua hiyo game inaweza kuwa a whole game. Sio bano pekee, ma games zinakuwa mingi. Mm. Game ni mingi. Mm. Kuna bano, kuna fair. Si kuna boy naro. Eh. Fair. Mbona? Eh. Gani nyingine? Ama ni kwa sababu zikwangi wa culture ya watu. Na pango. Boy naro ni kama sasa ni iko kwa culture ya worldwide. Eh. Lakini fair pia na feeling kama. Eh. As in magames zinafaa tu watu wanafaa kuleta magame. Juu dunia nzima niko sure. Eh. Watu wako na magame different. Naam. Kuna uki ama kakuru. Eh. Ile ya madem. Eh, ile ya madem. Ile yenye wanachoranga wanakuanga mpaka na linesman. Eh. Ile yenye wanarusha, unarushia kama mpira kadogo umetengenezwa na socks. Eh. Unaondokea hivi. Wewe. Eh. Wewe unaona mtu ameepa, ameondokea mpira. Eh. Na hiyo game ilikuwa inapakwa ya wanaume. Wewe acha. Juu wanaume ndio wanajua kuondokea hivyo mimba. Oh. Eh? Eh. Lakini madem pia inawafaa sana. Dema akijua una doa na kuondoka yanga hivyo. Hivyo hivyo. Cheki yeye. Ruka wewe. Usiniguze. Usiniguze. Auwezi mgonga. Eh. Ah, hiyo game ilikuwa inachacha saa zingine hadi maboy wanakuja kuwatch. Eh. Wewe. Eh? Hadi unapata kuna kiboy fulani kimejitolea kikaingia. Eh. Akiguziki. Eh. Sasa hiyo dema amefunga ka nini? Papo amekafunga hivi amekashika hivi. Eh. Eh. Ndio akiruka msione? Nani? Ginene. Eh. Ah, ile ilikuwa inachacha. Hiyo na ile nyingine yenye ilikuwa inaitwa tapu. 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 Kama pangusa.
ama panguza. Tapu is from the word tap. Ama tapu. Mtu wangu. Hiyo sasa ilikuwa mko na teams. Ni ati sasa mnatoa na mbio. So mko iko iko. Hii side mnatoshana na hii nyingine. So mnakimbizana. Wewe ukishika unasimama hapo. Hadi mwenze timetu wako akuja akutoe. Akutoe na akikuguza. Msipokuwa chunga mnaweza freeze wenyewe wote. Mkifreeze wenyewe wote sasa hiyo game imeisha sawa nyinyi ndio sasa mnawakimbiza. Na sasa kuna time ilikuwa unapata hii time side iko na watu watano, nyingine watano. Timu yenu wanatapiwa wanne, mnabaki mmoja. Mmoja. Lakini na yeye. Ni hatar fire. Ali ulikuwa unamwona twende. Iko anapigia breki. Unapita watseka wanne. Anarudi tena. Anaenda anaguza wase wao kama watatu. Hao watatu mmoja anaguza wao mwingine, wanarudi tena. Wanarudi. Ili kuinacheza sana sana wakati kumenyesha uwanja imejaa maji na inateleza. Kuna teleza sasa. Hiyo mimi sijaona game yenye mpaka headmaster anatoka hivi. Wakati chao nipite kengele ishalia wanasema malizieni. Acha iishe. Masomo baadaye. We are learning something here today. Bado primary ilikuwa inachacha. Hadi kulikuwa na tapo champions. Kila mtu anataka. Sasa kama hiyo. Mimi naona game kama juu I think naona anga wase wa majuu pia wakicheza hizo game kidogo lakini wachezanga na American football. Hadi kuna kuongana watoto ma champions. Ushaona mtoia amekimbia watoto wadogo kwanza to day mama to boy. Anakimbia kwanza black ones. Anapiga breaki. Wase wanaanguka chini. Sasa wanafaa kuja tuwaonyeshe sasa yenye ai involve mpira. Hiyo inafaa iingie Olympics. Ndio. Tunasema Banu. Banu. Na tapu. Na hide and seek. Hide and seek mtu wangu. Hide and seek. Kushua kuna abandoned cities. Hata si abandoned. Set up tu inapigwa kwa stadium. Set up. Hapo ni camouflage tu. Unatafutana. Hiyo pia inaweza mbaya. Deadly. Na pia hiyo sasa ya mademu hiyo ya uki. Ilikuwa inaitoka umbo. Hiyo zikiangaliwa vipi? Wewe lipi? Na ile nyingine akokota mawe hivi chini. Hiyo pia ya ya kufanya mawe hivi. Kurusha. Na hivyo ndivyo siku hizi wanajako wanaume. Mmoja anarusha juu, wengine wanachukulia hapa hivi chini wanachukua. Tikiteki. Huyo akishuka huyo washarusha watatu. Hiyo sasa ni Valentine's Day mtu wao. Nyinyi mmoja ndiye ako na yeye, wengine mko juu. Suspendio hivyo siku moja. 15th nyinyi wote mnashikilia. Wewe unacheza na wasichana. Usipime. Gani nyingine? Gani nyingine? Chobo. Chobo huyu inafaa ingie Olympics mtu wangu. Chobo wa. Chobo wa ni ati sasa. Wasipi. Ama ikue. Wafige out venye utaku. Si kuna UFC. By the way. Si kuna football. Kuna adi. Sasa ni combination ya football na UFC. Combination. Hii ni game yenye usikuje kucheza. Kama huko shule. Unaweza dedi. Kama watoto wanacheza watu wazima watashindo. Ai ngumu. Chobo inaweza. Mbaya. Hata wewe mwenyewe umesikia venye inaitwa. Ni chobo? Kwa. Kufa. Mnacheza kama amevaa gloves za boxing. Ama hata kwani watu wa UFC wanavaanga hata wanavaanga zingine tu hapo. Vidole ziko open. Hizo zinaweza. Kwa comment section mtuambie ni game gani zingine zinafaa zikuwe Olympics. Mambo ichache. Hiyo ni noma. Mimi nakwambia Afrika hapo inaweza bebanga. Zote. Mimi naona uongeze hiyo mchanga kidogo. Simo kiko pale maji naenda. Ai. Pole pole. Kuri ndani. Thanks. Maliza bana. Unaweza jua mshomaziwa.
na ikikisha haribika inakuwa mala ama yoga, sindio? So after inaweza haribika kuliko hapo. Nda uoge. Just asking. Lakini maziwa eh, inakuanga na vitu mingi unaweza fanya nayo. Juu kwanza kabisa ukisha maziwa ikishafika tu hivi ushachemsha alafu imekaa hapo kiasi imepoa, ndio ile pale juu unatoa nini? Kirimo. Unatoa cream mtu wangu. Kirimo is from the word cream. Top of the mountain. Unatoa cream. Hiyo already ni kitu kivyake. Hiyo unaweka mahali unaisiaga siaga inakuwa cream. Cheese. Inakuwa ghee. Inakuwa cheese. Si cheese utengeneza na ile na nini? Kirimo. Ni cheese. Si ndio? Ile ya mafuta mafuta, ile ya pizza. Natengeneza na kirimo. Eh, sasa kuna mbili. Kuna hiyo cream. Haya. Mazi hiyo ni one. Nataka tufikie 5 of them. Mazi wenyewe unaweza weka kwa glass. Ndio. Weka kando. Ndio. Ni maziwa. Si ndio? Alafu hii maziwa yenyewe unaweza introduce bacteria. Hiyo ni yogurt. Yogurt. Ama mala. Sasa hizo ni ngapi? Ni 4. 4. Haya. Hiyo maziwa imebaki, unaweza weka ndimu. Ikatike katike. Uendelee kuheat, ikatike katike. Kisha katika, una separate maji na components za maziwa. Unaichukua, unaisiaga sasa. Unaiblend. Hiyo sasa ndio inatengeneza kitu kingine, sijui venye ni. Hiyo ndio butter. Sasa kuna hiyo yako ilikuwa inaitwa cheese. Cheese. Cheese ndio ya kwanza, Sasa hii ni butter sasa. Okay. Hii sasa ni kitu fulani tu haina mafuta. Lakini oh, hii inaga mafuta. Hii sasa haina mafuta hii. Okay. Mafuta ni yenye ulitoa ya kwanza. Mafuta. Mafuta ndio cream. Ndio sababu hiyo kuja juu. Okay. Bado iko na some degree of mafuta kidogo. But minimal. Minimal. Sasa hiyo hiyo naidai bana. Hiyo sasa hata ndio nitafuta sasa hiyo ni ya kupaka kwa mkate. Yenu wasemi ndio cheese. Butter. Cheese ushikana kabisa inakuwa kama sabuni. Ile yenye watu wanafanya huko kwa baridi. Wanazitengeneza hadi kinyumba kikubwa kimejaa. Hiyo. Mkebe ya yogurt pia mimi nikuulize swali. Mtu anafaa ku thanks. Jamani, you know me. Juu ni hii mkebe nilikuwa nasikia kauzito hivi. Sikia nitupe hii mkebe. Hapana. Inafaa kutupiwa wapi? Hiyo mkebe ukitupa, kama yogurt ulibaingi 130, niko umetupa hapo kitu kama 4 table. Unajua wamekuzia hadi mkebe pia. Sasa mi naona tuambie tu kampuni za yogurt wakiziunda wakuwe na that in mind. So inakuja either na ka spoon. Hadi nishai inbox kampuni fulani ya yogurt. Hiyo story kweli imekusumbua. Tambo sana. Nikawaambia wekeni. Hapa kando stikini. Ka spatula. Unaona spatula kama zile za laboratory? Kambao. Weka kani. Tuanzishe kampuni yetu. Akaizi kosa kazi. Kwa karefu. Sasa ukapatikana hapo na bibi yako. Ako hapa. Mzima ndiye amekuletea kijiko. Kuna siku aliniambia mbele ya wageni. Utalamba. Anamwambia we. Shika, shika. Niweke kwa fridge. Ujamaliza. Niweke tu maji, shake shake. Ujamaliza nayo. Mimi kuna tani nilikuwa nanunua yogurt na wembe. Tumeamua. Kwa sababu hii pande ya barabara. Hakuna mtu hata mmoja. Tupande hizo avocado. Okay. Tupande hizo. Si unajua tutapata mbegu zingine in the coming future. Tienda Meru. Ndio. Kama tukipata avocado kubwa tuipende. Naam. Tupande.
So tutapanda miko kando hapa mpaka huko juu. Mm. Yeah. Okay. Ndio. Kando. Omo avocado tupu ama? Avocado tupu. Well, tunaweza acha ma spaces. Eh. Hey. Ndio tukipata kitu kingine tamu. Eh. Hey. Tunaona tuko na mipera pale. Eh. Hey. Na miembe ndio ile. Eh. Hey. Na unajua miembe nayo inakulanga space sana ikisha grow. Eh. Hey. Eh. Lakini si hata hapa ama? Avocado is spread sana kama mwembe. Eh. Hey. Avocado by the time ina spread sana ina surrender. Life span inaisha. Okay. Yeah. Na kwani wa Masai wa imbagi? Ati? Wa Masai wa imbagi. Zika, oh unajua kuna yule kuna yule unajua? Unanyanya nya, kuna wacha sana nyu hona nya. Eh. Ziko mingi sana. Eh. Hola nya, la nya la wa wa la nya. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Ah. Ala la ya la ya. Sasa hiyo hizo namba si msanii wa Masai anafaa kuwa ameomoka mbaya. Msanii ni wengi si wengi. Kuna numbers za Kenya na za TZ. Eh. Kuna numbers? Eh, lugha ni ile ile. Kumaanisha. Ni kama wa Somali. Eh. Kama wa Somali ni kwa wengi bro. Mbaya. Wa Somali ni wengi sana. Sana. Ni kama wa Kikuyu. Unapata ngoma hujawahi sikia lakini iko na 30 million views. Hii imetosha. Iko sawa? Iko sawa. Haya. Nikuwekelea tu mbegu hapo na kufungia kidogo. Mm. Na kambolea. So. Mm. 1 2 3 4 5. Hapo hivyo. Hapo iko sawa. Hapo iko chonjo ba. Je, hizi mbegu hata ufai? Mm. Ufai kuzipanda hivi. Kwa kuzipanda kwanza kwa gunia. Oi. Ama bucket. Oh, alafu una transplant. Mm. Okay. Lakini mimi ni nani? Eh? Mimi ni nani? Bora ishike mtu wangu. Uzuri wa avocado ni kuna taproot mtu wangu. Kisha shika inashuka inajipanga. Mm. Taizongi. Mm. Ana fuk jembe vile imeka. Ah. Hiyo ndo da. Ebu. Kesu ufike mahali ufeel ni kama mazo uko na stress. Kuna jamaa fulani alipatikana akiambia mfanyikazi wake. Just remove your clothes. We are grown ups. Ah. Eh? Kwa camera. Hiyo ndo sasa keep job. Jaribu kukaza njoti. Eh. Eh, imeamua na. Na. Hata Putin. Eh. Hata gangsta mgani. Eh. Ifunge fitu. Lazima wakati wa kuendeleza kizazi. Mm. Wakati wa tendo la ndoa. Naam. Lazima akunje vidole za miguu. Ai ai ai. Adabu imeweza. Mhm. Thank you so much for watching this amazing video. Naam. Kizutu imebaki ni moja na hiyo nitawaonyesha venye nitaifanya baadaye. Nitakuonyesha ifanya. Kala kapa inapo nataka kudungilia pale tu. Hapo hapo tu. Lakini in the meantime, mhm. Thank you so much for watching. Mm-hmm. God bless you. Mm. God bless you every time. Ndio. Chonjo. Make sure you do that thing kama kawaida, subscribe, hit the notification bell, leave a comment, leave a like.
and tell a somebody to tell a somebody that somebody is making some good content. Hello. Thank you very much.